Gala yo guri, leo niko kwenye mode full guri guri. Karibu sana mtazamaji wangu, hii kwenye Labisha TV na tuko online na tunaenda kufanya interview na one of the best artists in Coast Region. Tuko na mgeni na tungependa kwa wale ambao wanatazama video hii na hamja subscribe bado katika YouTube channel ya Labisha TV, please do so now so that you can get in touch na uweze kupata mjanja na uweze kupata maupondo ambao yanatokea katika wasanii ambao tuko nao kwenye kipya, na pia tuweze kuhabarisha katika mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu wewe mtazamaji na yule mwingine ambaye ungependa kufuatilia katika mtandao wa ulimwengu unahusu entertainment na unahusu upcoming artists. All inclusive. So stay tuned and don't forget to subscribe to our channel. Share the sun. Very good. Very good. Yeah, that's it. Ah, Nico. Zile kazi zako na kuzifanya, kwa sababu sikiongelewa hazwezi kumiumiza moyo, zinakifurahisha. Huwa mtu akiwa amekuongelea vibaya, huwa hajui matumaini yako kumaanisha kuchelewa. Sasa kwa sababu kila mmoja ana hatima yake na kila mmoja anafanya jambo lake, kwa sababu anajua yeye mwenyewe anafanya kile kwa sababu gani, so kichukulia poa itakuwa sio vizuri. Tafadhali muache mwenyewe akielezeke vizuri. Cheze sana msanii, ukiongelea kuhusu Cheze sana, huwa umeongelea msanii ambaye anaelekea kwa sababu sio jina langu kamili, ni jina la kisanii, ni jina la kazi. Naitwa Mgua Chao Katana. Safari yangu ya muziki ni muda kufikia saa hii, kwa sababu nilianza kitambo, kutoka nasoma mimi nilikuwa nikipenda kuimba kwa sababu ndugu zangu walikuwa wakubwa zangu. Niko na wakubwa wangu wawili wavulana, walikuwa wakipenda sana kuimba, so wale walikuwa wana inspire katika vitu wanavyofanya. Hatimaye sasa hii hawa hawaimbi, lakini mimi wameniachia mimi sasa hivi. So imeanza kitambo, kutoka darasa la 4 nilikuwa nikipenda kuimba. Kama unavyoona maisha, kuna vitu pia huwa unafanya kwa sababu cha hii tuseme soko kipande wangu haijakaa vizuri kipande wa muziki. Ndio maana inachukua muda kuposti nikiwa nafanya vitu zingine kipande na muziki, ndio maana vinanichelewesha katika kuweka muziki. Lakini kufikia saa hii naona kwa sababu zile shughuli ambazo nilikuwa niko nazo zimepungua kidogo, takuwa nikiposti ngoma nyingi sana. Niko na pia nilikuwa nikitayarisha kazi nyingi ambazo ziweze kuwa vizuri upande wangu. Kwa hiyo kuna kazi ambazo umefanya ambazo zilikuwa ziko nyingi sana, kazi ambazo nimezitayarisha sasa hivi, kwa sababu nasubiri muda niweze kuziachilia. Kitu gani wapresenta wa Kenya wanakukera nacho? Tuseme tu mimi sijakerwa ni kitu chochote, bali nasema kwamba kila wakati kila mtu ana muda wake. Kama mimi nikisema nitakerwa kwa sababu sichezi sana, nitakuwa nakosea, kwa sababu pia wale wenzangu ambao wametoka walikuwa katika hali kama yangu na wanatia moyo kusema kwamba kila mmoja pambane. Kwa hivyo napambana, time yangu ikifika na then watanicheza vizuri. Video yako ya follow imeanza na logo ya production ya 001 Music na pia Above the Rim Production. Na tukiangalia muonekano wa video na budget iliyotumika, haielezi kama ni kubwa ama ni uzito wa ile kinya Above the Rim kama ulichukulia. Maybe ilikapa vipi? Kubwa. Gala yo guri, leo niko kwenye mode full guri guri. I wanna give it to you. Saka babako, baby, tell me, are you ready?
Ane. Sijesuka binadamu wabaya. Oh baby, ukikugusa tuta onana wabaya. Ane. Jamani, kisa na kufollow. FB na Twitter kiposa na follow. Hapo na ka complicated kidogo kwa sababu mimi niliongea nao hiyo wakatumia wakili kupitia manager wa 001 ambaye alikuwa ni Gates Mgenda. So niliongea naye na nikaenda kupitiana deposit ya ile video kufanywa, na ilivyofika muda wa kufanywa katika vile vitu niliamua nivitayarishe, nikavitayarisha, kisha baadaye nikaja mkali nika tukaje tukakaa chini na tukaanza kufanya hiyo video. Yeah, lakini si leo. Naona mimi naona walishamaliza kazi yao na wanalipa kazi yao. Kwa hiyo siku ya leo kwa sababu chini ndio ambao kuweza kufanyika mkubaliano na kwa nani nini ambacho kilizalisha ngoma yako kuweza kukusha na follow ni mwanzo. Siku sitaki kuwa mnafi katika hapo, lakini kwa sababu ni ukweli hawakuweza kupush wenyewe, hata wale walioshuti wenyewe hawakuweza kupush. Sikujua sababu ni nini, na sikujua labda kuna kila mtu anasema labda niko na mtu wangu, so unaweza kuwa nafanya kwa wewe kwa sababu kile kitu anachochukua, ama mimi sikuweza kuelewa, lakini mimi nilifanya kazi yangu. Mungu aonekanie kwa watu wake aweze kufikisha pale mahali atakapofikisha, na mimi namtegemea Mungu, sikutegemea kwa push. Kwa hivyo pia walipocheza pati yao ya kuweza kunishoot kushika makamera, tuseme tunashukuru kwa hapo. Nilitoa pesa na nikatengenezea. Ni kitu gani ambacho huwezi kuamini ukiambiwa kutoka kwa mtu mmoja? Kitu ambacho siwezi kukiamini kutoka nikiona kwa macho yangu. Ni kama Mungu. Niambiwa kwamba umevunjwa. Nyumba yako imevunjwa. Siwezi kuamini kwa sababu sina kesi na mtu kwangu. Na wala sina shida na mtu. Kila mtu ni rafiki yangu. Mpaka nikaone. Hiyo mpaka nikashuhudie. Ushauri wa jela. Kama ulishauri wa jela kosa la liko leo. Ya jela ni shauri. Si jela la jela lakini ni jela la mama. Ya kosa leo. Kosa nilikosana na rafiki yangu. Ah, alikuwa anataka sehemu ya bahari. So mimi nikampeleka kwa mtu mwingine kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye anamhitaji ya pesa wakati huo kwa shida na familia. Nikampeleka kwake. Walipo huyo akihitaji na yule alikuwa anahitaji, ndio nikawashikanisha. So after hapo kuna yule mtu alikuwa anauza hewa. Hakuwa na ardhi. Alikuwa na mahitaji ya pesa. Kwa sababu yeye ni alihusika katika kuuzia kipande cha ardhi mimi. So nikajua kwamba ni kweli. Ndio hapo kweli. Hatimaye so after kutoelewana na huyo rafiki yangu, kushiriki yangu, akaofikiria labda mimi nilihusika katika jambo hilo. Sikuwa mhusika, ndio hatimaye yule rafiki yangu alipomkosa yule akajanishika mimi, na hatimaye mimi kwa sababu sikuwa nataka mimi kile kiasi nilichotoa kwa uzo Mwenyezi Mungu nikakipata, na nikamrudishia, na mambo yakaisha, nikamsamehe kasamehe, na yule aliyeza nene haki yangu pia kwa sababu tuseme ni haki yangu kwa sababu nililipia, nikamsamehe pia, na hata sasa tukionana tunasalimiana vizuri na yuko na hali yake. Hivi mziki unaenda? Sema ule ukweli, mziki una hela, lakini wacha nitumie lakini kwa sababu inategemea na mashati kwa tukwa bali napokea kwa na hela, na pia mimi nami nashukuru chai ule mzangu nishawahi kwa sababu tuseme wale marafiki zangu wanao ninaoshikana nao mimi kwa hivi sasa, ambao wananipatia mahitaji yangu yanatatulika kwa njia zingine tulikutana nao katika njia kusoni. Nisema kwamba ninakula hela ya mziki na ninaishi kimziki kwa sababu tulikutana kwa njia ya mziki. Yeah. Katika hali ambayo tuko nayo sasa hizi, nani ndio anaspira katika mziki? Kwa sababu hizo bidhaa zote ziko nyuma, lakini wafikiria ama watamani kwenda nayo hizo. Mimi kusema ni kweli nataka kuanza kwa wote. Lakini kuna nyota Mwenyezi Mungu alipangia mahali pale kufikia. Lakini mimi natamani niwe zaidi ya wote wale ambao wako mbele yangu.
huyu ndio specific ambayo tumwangalia na mwana huyu ni mtu ambaye anahitaji. Kuwa naye karibu na wahitaji wengi sana. Shelewa. Na wahitaji wengi kama iwezekanavyo yani. Kiasi cha kuwa waweze kupush kazi zangu. Lakini mtu akomba niwe kama yeye, mimi nahitaji yule zaidi. I'm going to go to Mombasa. Sababu hivi ingali si kwamba si wabaya, ni wazuri, lakini sijafikiri nataka kutoka kama mimi kama vile walivyotoka. Unajua wapi kimziki ndani ya miaka kadhaa, si miaka mitano, miaka mbili, sio tukizingatia kama mtu mwaka 2018 ndio ngoma Follow ilitoka. Baada ya Follow nafikiri ukaja ukaweka Tuyame Mombasa. Kwa Mombasa mpaka sasa ijeka mpaka wewe chike. Kwa kuna miaka miwili na ngoma mbili. So miaka mitatu tatupatie tuone kitu. Mimi kwa saa hii, tuseme kwa hili janga la corona, nimezuia mambo mengi mpaka huwezi kwenda kwangu, huwezi kutembea sehemu nyingi, huwezi vuka, huwezi kwenda na kuu, huwezi fika, huwezi fika. Tuseme tu, nimezuia hii corona, lakini nipeni miaka miwili, lakini nilichofanya mimi nataka kufanya, kufikia mwezi wa tano. Wale watu wa shirika sana na wanafanya kitu katika industry ya muziki hapa Kenya. Ndio. Na bimo kwa kitu kwa sana. Alafu wanakutengea kwa kuja kutaka ushauri kwa makaka bana nimekuja nitaongea video mixer mada fanya kazi kwa video mixer. Tuanze kushauri. Wajua kila mtu ana maisha yake na kuna kitu anachopenda katika maisha yake. Mimi akiwa anaifanya kwa kuwa anataka tu umaarufu, tamshauri kwamba tafuta kazi ya kufanya, lakini akiwa anaifanya kama kazi, bora awe na heshima zake na ilinde heshima yake, kwa sababu asione kila kitu kinachoendelea katika mitandao icho kweli, na awe atapenda kukibizia. Na wale wanaofanya mavideo vixen ni watu ambao wamejiamlia kipande mwingine kwamba wanatafuta riski. So asifanye kwa kuingiza watu wengine. Hatimaye anaweza kupotea. Yeah. Ziki mimi tuseme ni mkulima na ni dereva pia. Mkulima ana faida. Mkulima ana faida kwa sababu hata kisiponunulia utakula mwenyewe. Kweli. Sasa wewe mkulima una faida. Okay. Sponunulia utakula mwenyewe. Na pia kwa majirani wangu mwambia shika mwanga, shika sukuma ikutaka. So ni kitu gani mchikaji wako na niishi naye kitu kwako akifanya uweze kumtimia? Kama tu tunapiga alafu hataki kuosha vyombo. Alafu yeye hataki kufua zile nguo tunalalia. Alafu akiamka tu yeye kukaa. Hana future wala hana mawaidha mazuri kwangu. Yeye zake ni fiki na starehe. Huyo basi hatuwezi kushikana. Na pia asemutena mwenye sana. Hapo tunatimu wale. Tunale mjena wadogo kwa wana kutazama kule nyuma na style na wewe. Na wakikaa kia sema ya tamani mwenye kama shesi sana. Uweza kumshauri nina? Na mshauri iliyopokuwa bado sijafika mbali. Lakini kitu nacho mshauri azidi kufanya bani. Kwa sababu maisha ni kutuwa. Hata kama sijafika mbali hapa ni lakini nimekanyaga step mbili tatu ndio. Yeah. Kitambo cha kuwa mpaka mpaka labda shati niko nao sasa hivi. Wananifanyia interview. Nikopo wamenua. So mpaka yeye aonekaniwe naye na labda shati. Mpaka aishi vizuri na watu. Apende Mungu, amtegemee Mwenyezi Mungu. Alafu pia awapende watu wengine na aweze kusaidiana na watu. Yeah. Asijiona anatumika. Mwanadamu mwingine anazunguka kwa sababu zake. Ndio. Na kwa hiyo
kota mimi na kiasi ni champagne nilikanyaga kutoka kwa champagne mpaka Caroline Town mpaka basi 150 so kutoka hapo nilikanyaga nikajaishi kwa mzee mwingine kwa sababu kabla nimalize kusoma nilikuwa na mwaka wa mwisho wa kusoma so ile December yake nilikuwa nimekuja kwa mjomba wangu kwa na nilikutana na mtu ambaye nilikaa kwake kwa kumfanyia kazi ya kuuza maji. So after hapo alinipenda. So nilikuwa niko na mitihani ambayo nataka kufanya na nikamalizia masomo yangu. Ilikuwa mwezi wa December, Januari kwa Januari kwa kuwa nimepata pesa za New Year na ndio tunafanya kazi pesa za New Year ukatambe, ukatambe wenzako. Jazzy Sanjay Kwan. Fanye nini mimi? Mbona kila siku mimi? Fanye nini mimi? Mbona kila siku mimi? Kila siku maneno maneno kututafuna kwa meno hawaishi midomo. Hey. Kila siku maneno maneno kututafuna kwa meno. Hey. Kisa ni penzi langu ni moyo wangu moyo. Kisa ni penzi langu we moyo wangu moyo. Akasema hanipendi mimi kisa maana sina pesa. Akatekwa na yule jamaa tuliyepigana tayhama Mombasa. Nende mbali na walimwengu kwani mapenzi ya sasa yanatia machungu. Tuko mashambani. So nilipokuja sasa nikaja nilipotoka huko sasa kwa nyumbani nikaenda kwa mitaani yangu. Ume huko sikumwaga kwamba naenda kabisa. Nilimwaga kwamba naenda mwezi wa pili narudi. Kumbe nilikuwa nilidanganya naenda kufanya masomo yangu, malizia masomo yangu. So nilipomaliza kurudi yeye naye ananitafuta kwa sababu mwaminifu kwake. So nilikaa na yeye pale na hatimaye nikaja mpaka kazi ya Airtel ya sales and marketing kwa kuzungusha line za Airtel. So nilipokuja nikazungusha, nilizungusha sana, nilitembea karibia Kenya nzima nikizungusha line za Airtel, line za Airtel. So wakati huo zilikuwa zinamuuma sana, tunafanya registration watu. So after hapo sasa nikaja kufanya, after kuacha hapo sasa nikaja kufanya kuingia kazi sasa na hii kampuni ambayo inanihoji sasa Lavish Hat. So nilishikana na gurudumu hilo la kufanya marketing mpaka nikaona sasa nikajachukuliwa tena na kampuni ya Airtel. Nikarudi Airtel wakati huo wa tunauza na sim card za na nini phone za Tecno. So tukawa tunazungusha, ndo nikawa chanzo cha kutoka Lavish Hat na then tukaendelea. Tulikuwa na uhusiano kama unavyojua, tulikuwa na uhusiano mzuri na Lavish Hat, tunashirikiana. So after hapo ndo nikaendelea nikasomea driving, nikajafanya taxi wa tuktuk, nikafanya tuktuk, nikaendelea na tuktuk, hatimaye nikajiingia katika taxi driver. Nikaendelea na taxi huko, nafanya muziki wangu taratibu, kile ninachopata nakula na familia yangu na mamangu na ndugu zangu na kidogo namsomesha dada hapa na shop nasomesha dada zangu mpaka hapa nilipofikia. Nategemea kilimo kwa sababu mamangu analima na mimi na mimi mwenyewe dereva wangu ananisaidia. Hatimaye nikaanza katika muziki na pia kuna watu wanaotolea kidogo katika muziki na tunafanya kazi kwa ushirikiano. So makazi yote mpya wale wako nao sasa hizi kwa store wale nikaa wanaja kutoa mcha rekodi jina la gani labda ama sasa hizi single mzuri wa kutaarifu jina ama kama kiwanjo pia tutasikia. Kwa saa hii hiyo song kwa jina Jenga imetukunuta, lakini kwa
kujitolea kionjo kwa saa hii. Sidhani kama ni muda mwafaka kwa sababu nataka viewers wa Lavish Hat waendelee kufuatilia interview na wataipata pia tarehe release wa Lavish Hat na kwa nini natupromota. Kitu msingi tu na waweze kuingia katika YouTube channel, waweze kusubscribe wakingoja interview na wangie kwa shazi sana wa subscribe wakingoja hiyo kazi. Hiyo kazi ni kubwa sana. Ya kwa sahi sina management. Kwa sahi na kisimamia mwenyewe na katika marafiki na ndugu na wana support kazi ya lani kwa sahi sina management. Na mketamani kwa na management? Ya kwa maelewano mketamani kwa na management. Ya kwa maelewano tunaweza kuelewana katika management. Kila kitu ni maelewano. Lakini natamani kuwa na management kwa sababu sio kazi zote naweza zifanya mimi. Kwa sababu wanasema njia mbili zilishinda fisi. So huwezi kufanya kazi mpaka mwenzako pia ujue nani tukulamani. Kila mbaba hitaji mafanikio. Yes, ni rafiki yako. Yeah. I guess hapa katika Limelight. Yes, yeye hapo katika The Rim. I guess pia ni mdau ambaye ameshikilia industry ya muziki kwa muda sasa. Pengine labda katika urafiki wao ambao mko nao na kipaji ambacho wako nacho baada ya kwamba amegundua kipo na kiwa na kipo, amechukua msukumo gani? Niseme tu namshukuru kwa sababu amenisaidia katika mambo mawili matatu kwa ushauri pia, kwa sababu sitarajie mtu akupe pesa ndio uone kwamba amekusaidia. Na yeye anani katika usaidizi alionisaidia mimi ni kwamba nilikuwa nikirekod kwa studio zangu nikitarajia tu sauti yangu itanisaidia. Ndio mpaka hizi production nazo nafasi ya quality. So alinitoa katika hizi na zingine pia na kunileta katika studio zenye nguvu. Lakini Kenya, ukisikia mziki kama Sumia, unaweza kujua ni Mombasa. Ukisikia jina kama Khalifa Jones, unaweza kujua brandi ya Nairobi. Hii imekaa tayari kwa sisi tuseme kwamba kama vile hata viongozi wenyewe wanasema, tunafaa kuigiza Tanzania kwa umoja na tuondoe ukabila. Unaelewa? Sasa ukienda Nairobi unaitwa mtu wa Mombasa, mtu mtoto. Na mtu akija kutoka Mombasa, Mombasa ni ya watu, inaishi watu wote. Ushelewa. Lakini ukienda Nairobi, huyu ni wa Mombasa, wanasikiza kile Kiswahili, wanajua wewe ni wa Mombasa. Na pia tunafaa tuwe na ushirikiano sisi wenyewe kwa wenyewe. Ushelewa. Sisi wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja ana ubinafsi, anapenda yeye afaidike yeye, wala haoni yule anapenda kushirikiana naye. Anaomba Mungu asonge na anaweza kutegemea yeye. Ya janga la corona lilikuja na wasanii wengi sana wamekimbia kutoa hype na kutoa nasa kuhusiana na corona. Chez San, mchango wake kwa jamii na corona ilikuwa tumekatali. Mimi kwa mchango wangu katika hili janga la corona ni kwamba Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu tunavyosikia watu wanaofariki kule, itabidi tufuate maelekezo ya serikali bila nakosema. Kwaenda ikawa hafanikio kwa sisi, tukawa hatuta kufa wengi. Kwa sababu, si wazani sisi katika jamii hii yetu ya Kenya, wengi wako na maisha ya chini. Wako katika kama Amerika kwamba utalipwa kila mwisho wa mwezi. Hapa basi ni changa kwa mwenyewe ule mwenyewe, ujitibu mwenyewe, na kila kitu kufanyia mwenyewe. Ya. Kwa hivyo ni tukae tufuate maelekezo ya serikali bila unapotoa, kwa sababu serikali iko na kila uwezo cha kujua mwananchi wake anafaa fanye nini kujilinda na jambo fulani. Kuna kitu shaitamani kupata na kujipata na ukiacha mziki na ukiacha wewe kuhit, ni kitu gani chingine ambacho unatamani ukasema, ah, mimi nitafanya kitu fulani na nitafanya kitu fulani?
nitashukuru kama nitakuwa kama cha sana lakini kitu ambacho mimi nilikuwa natamani saa hii pia mimi ninachotamani ni muone na tamani jambo la kwanza ninalotamani ni mama yangu aishi kwa furaha sana na ninachotaka familia yangu iishi vizuri na ninachotamani kama mimi mwenyewe natamani nifike mbali katika muziki na natamani jamii initambue na ielewe kazi zangu na kipaji changu niweze kufika mbali na niweze kusaidia watu wengi kwa sababu pale mahali ninapotoka mimi sitaki watu warudie pale kwa sababu ni pagumu sana na nimepitia mambo mengi sana kitambo nifikie hapa niwe najitafutia mapato. Nakumbuka ulikuwa na ndoto za kusema natamani kuweza kukusanya vijana ambao wametoka from ndo leo jamaa wametoka katika maisha ya chini, maisha magumu, ili uweze kuwaweka mahali kwa nia ya kuweza kuwaangalia vijana na pia kuwapa inspiration. Kwa sababu nakumbuka wakati ule ukiwa uko Airtel, kila kitu kilikupata wewe na kikufanya wewe uweze kukaa kuhakikisha kuwa na matumaini ni motivation. Ndio kwangu ukikaa huna kweli, lakini maneno mazuri na tabasamu unazopewa na wale ambao kuzunguka na kufanya yale mabaya ama mchovu ambao unaona kuzunguka au ya fili. So how can you transmit that to your fellows ambao wanakuangalia wewe na unajua kwa hali zao hawa mingi mshika au mzamfungeza. Najua ulikuwa na hizo njia. Mbao kufikia sasa zimepata wapi njia za kuweza? Njia zangu mimi hizo wajua wanajua kwamba jitengeneze wewe kama wewe. Atuweza kutengeneza mwingine. So wewe unachechemea wewe mwenyewe kwa mmoja. Alafu usema na mwingine. Gongo utakishika na mwingine. So mimi ninatamani sana kuwainua wenzangu. Na niko na bidii kama vile niko na mtu mmoja ambayo tumeanzisha ni Chipuko Arts Group. Ambayo tumeanzisha na mimi kuna watu wengi ambao tumewatafuta katika vipaji tofauti tofauti. Japokuwa hatuna kitu lakini pale kuna actress na actor, kuna madansa, alafu kuna watu wengine ambao wanakuja pale kupata mafunzo ya kuweza kuimba shereo. So ile tumetumia ile njia ile kwa sababu hatuna cha kuwalipa, lakini tukatengeneza ile group ya kwamba tunafanya kama vijana kwa pamoja, tukawaleta kwa pamoja na tunaona wanapata riziki kupitia pale kwa sababu na wakati mwingine wanaitwa kwa mashow mengi tofauti tofauti kama vile ya siasa kwenda kufanya burudani tofauti tofauti katika zile kazi. So katika hiyo kipande mwingine nimefaulu kupitia njia hiyo ya kuweza kuwaleta vijana. Hizo ni njia ambazo tulikaa na wenzangu wawili ambaye mmoja ni Festo na mimi pia ndo tulikaa tukatengeneza hiyo group. Sote hatuna kitu, sote bado tuko chini, lakini tumetengeneza na watu wamepokea vizuri mtaani na tumeshatengeneza movie kadhaa ambazo watu wanaziangalia, japokuwa mimi sipo, lakini mchango wangu ni mkubwa katika hiyo Chipuko Arts Group. So hiyo sitaki kushindana na Mwenyezi Mungu peke yake, lakini umbali wangu nataka nizidi wale wenzangu ambao wako mbele yangu. Lakini Mwenyezi Mungu haitoi mtu na baki yetu pale pale kwa sababu tuna mabudu, lakini umbali yake sawa. Tuseme tu sijaridhika kulingana kile nilicho nacho au wala sijatosheka, lakini tuseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu kufikia saa hii niko na kasehemu ambapo naweza sema kwamba nina kaploti sidemi renti Mombasa, ushelewa. So wao wasanii wengi wanatamani hivyo, ushelewa. So niko ndani ya town na nina kasehemu na pia nashukuru Mungu ya bado kidogo nimalizie kulipa mkopo wa gari, niweze nami kusema kwamba nina drive, ushelewa. So ni kazi zangu ambazo mashabiki waweze kunisupport, niweze kumaliza deni, niweze kudrive, ushelewa. Bado na deni. Yeah. Wewe ushanisaidia au ushanisaidia? Boda boda anatafuta riziki. So akikubeba wewe, akibeba shazi sana, amepata 50 yake na 100 yake. Kwa hivyo mimi sijuti wala sioni aibu kwamba napata, kwa sababu mpaka sasa hivi bado napata boda boda. Labda CEO wa Lavishat aje nichukue
anipeleke ama nipande uba. Yeah. Eh. Aje nichukue ndio hapo sasa najiona pressure sana nika wakati cha gari. Lakini sasa hii sioni alipata boda boda. Ni msafiri. Na chakula, unashia chakula. Na wanachopenda kula ni mtuma na kumwambia. Nimeenda hotelini, nimeenda kwa dukani, nimeangaika na kufuta na kukosa. Ni chakula gani chenye ambacho nikuletea? Uwezi kula. Ambacho siwezi kula. Mimi katika malezi yangu huko ni maji ya kuchagua chakula. Kwa sababu nipatacho ni riziki nitatia mdomoni. Bora iwe ni riziki. Na bora iwe ni halali. Sikizunga binadamu wabaya. Oh baby, ukikukosa tutaonana wabaya. Okay, jamani, kisa na kukolo. Epi na vita kukosi na kolo. Hakuna kwenda kukulu. Zinga zitingari vya madansi tusoko. Udele kumigo loko. Oko, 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 roko, soko, toko, boko, woko. Oko, oko, toko, boko, roko, soko, toko, boko, woko. Udele kumigo loko. Oko, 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 roko, soko, toko, boko, woko. Kina lechiku mwujiwa na yungu wa hapori yaya. Kisa na kukolo, epi na tito kiposi na kolo. Hakuna kwenda kukolo, tingali tingali mama dansi tusoko. Kisa na kukolo, epi na tito kiposi na kolo. Hakuna kwenda kukolo, tingali tingali mama dansi tusoko. Kisa na kukolo, epi na tito kiposi na kolo. Hakuna kwenda kukolo, yo, kwa majina naitwa Shazi Sam. Nimekuja hapa kwenye interview na Lavish Hacks. Lavish Hacks TV na tuko live. Usikose kusubscribe, comment na kuweza kushare. Katika Lavish Hacks TV, na mimi ni Shazi Sam. Stay on the team.